Nafahamu na ninasikia na kupokea simu nyingi sana kuhusiana na nini kinaendelea kwenye upande wa usajili kwenye timu yetu ya Fountain Gate Football Club, ikiwa pia pressure inazidi kuongezeka mara baada ya timu nyingi kuhusishwa na wachezaji. Huyu anakwenda timu hii, huyu anatoka hapa kwenda kule, huyu alikuwa timu ya Fountain Gate na sasa anakwenda kule. Hizi zote ni tetesi ambazo zimekuwa zikihusisha timu nyingine, lakini pamekuwa na ukimya mkubwa sana juu ya nini hasa kinaendelea kwenye upande wa Fountain Gate FC. Nani tutaachana naye, nani ataingia, bado yamekuwa ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza. Kwa hiyo nitumie nafasi hii na muda huu kuwajuza wadau wa michezo, kukujuza wewe msikilizaji ya kwamba Fountain Gate Football Club inaendelea na mipango ya usajili na inaendelea pia kwenye kuhitimisha zile prosesi za mwisho kwa ajili ya wale wachezaji ambao tunaachana nao na hawatakuwa sehemu ya kikosi cha Fountain Gate FC kuelekea msimu unaokuja. Kwa hiyo watu wasubiri, nadhani muda wowote kuanzia sasa tutatoa taarifa rasmi juu ya nani tunaachana naye na nani tunaungana naye kwa ajili ya msimu unaokuja. Lakini pia nitumie nafasi hii kutoa taarifa ama kuwajuza Watanzania na wadau wa michezo ya kwamba Fountain Gate FC tunatarajia kuanza kambi wiki ya kwanza ya mwezi wa saba. Kwa hiyo wapi tutakwenda, kambi itakuwa ni ya muda gani, tutatoa taarifa rasmi nadhani kwenye tarehe moja hivi ama tarehe mbili, tutatoa hiyo taarifa ya kwamba tunakwenda wapi na tutakaa na muda gani na mechi zipi ambazo tutacheza wakati tukiwa huko pre-season. Lakini kuna pengine nidokeze tu, tunaweza tukaenda nje ya nchi hii ama tukabaki hapa hapa nyumbani. Inategemea pia na benchi la ufundi litahitaji kitu gani ama mazingira namna gani kuweza kukiandaa kikosi kuelekea kwenye msimu wa 2024-25. Kwa hiyo wapenzi mashabiki na wadau wa soka ambao pia wana mapenzi mema na Fountain Gate FC, waendelee kutulia, waendelee kuvuta subra. Tutatoa taarifa zote ambazo zinahusiana na klabu yetu na wapi tutacheza msimu huu ama tutatumia uwanja gani. Hiyo pia taarifa itakuja, lakini pia niendelee kuwakumbusha kwamba Fountain Gate Stadium Misungwi inaendelea na ukarabati wa kisasa kabisa ili kufanya uwanja uwe kwenye standard ya kimataifa, standard ambayo itaruhusu mpira kuchezwa na itaruhusu pia boli kutembea. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilitaka niwajuze mashabiki na wapenzi wa Fountain Gate FC hii leo.